Nyinyi watoto wetu, tunapokuwa shuleni, hasa watoto wa kike, tunabidii kubwa sana ya kusoma. Kishamaliza form 4 pale, tunadanganyika. Tukienda form 6 ndio kabisa. Tukija kwa vyuo vikuu hakuna tena kabisa watoto wa kike. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba watoto wa kike, mimi sitaki kuzungumza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama mlimsikiliza alipokuwa naongea na kina mama hapa kwenye ukumbi hapa wa JK na CCM hapa, alisema mwanamke ni kama majani ya chai. Naelewa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba majani yale ukiweka kwenye chai yanafanya nini? Yanakolea. Na watu wengi wanapata nini? Wanakunywa chai. Mwanamke ndio msingi wa kila kitu. Mwanamke ndio ameleta watu duniani. Kwa hiyo utaona kwamba najua kuna multiplier effect ya mwanamke katika maendeleo yoyote ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi langu ni moja tu. Kwa kuwa mmefika katika ofisi ya Taifa ya Takwimu, na sisi tuna chuo chetu cha takwimu kilichoko pale Changanyikeni. Ni chuo cha Afrika. Ni chuo ambacho kinafundisha masuala ya takwimu rasmi za nchi. Chuo hiki utafikaje? Wewe binti yangu wa kike, cha kwanza ujitahidi kusoma hesabu. Tuondokane na ile ya kusema hesabu ni uchawi. Hakuna kitu kirahisi duniani kama hesabu. Ukishajua hesabu, ukishajua ile formula, wewe ni tajiri. Unakwenda tu. Kwa hiyo ukishamaliza kusoma hesabu yako vizuri, unakwenda kusoma takwimu. Takwimu ni somo zuri sana. Kwa sababu takwimu ndio moyo wa serikali. Ndio moyo hata wa mzazi wako pale nyumbani. Hata wewe mwenyewe pale ulipo asubuhi unapoamka, unafanya hesabu, unafanya statistics. Lazima upange asubuhi unapoamka. Unajua asubuhi nina prep, si ndio? Nina hiki. Lazima utachora, tunasema tally, you have to tally. Is tunasema frequency. Lazima kusafu line na fulani nitafanya hiki, you tally. Unakwenda unatally. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama wanafunzi tayari umeshatumia statistics. Umeshatumia takwimu katika kupanga mipango yako. Ukienda katika ngazi yako ya pale kwenye familia ya baba yako na mama yako, wakati umefunga shule, mama anatumia takwimu pale nyumbani. Kama wewe haupo huko shuleni, unakaa bweni huko shuleni, mama hawezi kupika kilo 5 za mchele, si ndio? Lazima atahesabu kwamba hapa ndani hapa kuna watoto wangapi leo. Kumbe Mariam hayupo leo. Mariam yuko chuoni. Kwa hiyo lazima nipunguze resheni ya Mariam. Kwa hiyo zile ni nini? Ni statistics. Hawezi kupika kilo 5 ya mchele kwa watu wawili, au sio? Kwa hiyo unaona kwamba swala la statistics, swala la takwimu ni swala ambalo linatumika mahali popote. Wenzangu wamezungumza hapa kwamba serikali haiwezi kupanga mipango yake ya maendeleo bila kuwa na takwimu rasmi. Na takwimu sio takwimu tu za kwenda kukusanya kama unakwenda shambani kukata majani. Zina mpangilio wake, zina namna ya kuweka, kama unapopanga nguo kwenye sanduku kwamba nitaanza na zile na kwenda hivyo, na takwimu ziko hivyo. Sasa huu taratibu huo ndio tunausomea. Ndizo zinaitwa principles of official statistics. Ndizo zinaitwa recommendations, guidelines za namna ya kukutu. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa hapa ni kuwa encourage, watia moyo nyinyi watoto wa kike kwamba kwa kweli nyinyi ni taifa la kesho. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan inawategemea nyinyi sana sana sana. Swala lingine ambalo napenda pia kulisisitiza, ambalo na serikali yetu inaendelea kulisisitiza, ni kujikinga na maambukizi ya uviko 19. Serikali inawapenda. Kwa hiyo tuendelee kujikinga na COVID-19 kwa ajili ya kuisupport serikali. Serikali yoyote ni lazima iwe na rasilimali watu. Na rasilimali watu hii kitakwimu isiumwe. Kwa sababu ikiumwa hamtaweza kuzalisha, haitaweza kuzalisha. Nyinyi mkiumwa hamtaweza kwenda shule. Usipoweza kwenda shule utapata elimu.
Kusipata elimu tutakuwa na taifa la watu wajinga. Tokeni na message hii. Take away yangu ni mbili tu. Ya kwanza, nyinyi watoto wa kike kutoka Arusha, mkawe mfano kwa watoto wengine wa kike Tanzania nzima. Mmepata bahati kuongea na mtakwimu mkuu wa serikali. Mrudi mkajifunze kwa nguvu. Mjue kwamba kizazi kijacho kinawasubiri nyinyi. Mwe na utii. Kwa sababu utii unaanzia hapa. Utii kwa mwalimu wako. Utii kwa mwenzako uliokaa naye hapa. Hata nyumbani wazazi. Wanasema sisi Roma tunasema mtii baba na mama upate na heri duniani. Kwa hiyo heri duniani ni kutii. Na ukija hivyo na huo utii, hata kwenye kazi unakuwa na utii. Mimi take my words, utii utakufikisha pale. Utii utakupa kila unachokitaka katika maisha yako. Utasoma, walimu wako watakupenda, wazazi watakupenda, kila binadamu yote atakupenda. Malengo yako uliojiwekea utayashinda. Na mwisho, watoto wa kike mlioko hapa, pelekeni message hii kwa wenzenu. Epuka mimba za utotoni. Unanielewa? Ndio. Hebu yaache kwanza hayo. Soma kwanza. Unaelewa? Ndio. Hebu soma kwanza, hayo mengine unayatafuta mtoto wa kike yatakuja. Someni kwanza. Muipunguzie serikali ada hii ya kila siku ya kusema mimba za watoto wa kike. Fuateni sisi mama zenu tulichokuwa tunafanya sisi tukati tunasoma. Mwanaume akuguse baada ya kufikia umri unaouona unafaa. Na kwa mujibu wa sheria zetu unafahamika. Hebu nenda kasome kwanza shule. Achana na mambo ya dunia kwanza. Usidanganyike na chips. Chukua muda wako, soma hesabu, soma physics, soma chemistry. Tupate madaktari nchi watoto wa kike. Tupate statistician generals wengi. Mkakae na katika bara la Afrika na Ulaya. Kitoka Tanzania ni sifa kwa nchi. Tumefahamiana hapo. Mimi huwa na tabia moja. Nikija Arusha nitawafuatilia. Unasikia binti wewe unaniangalia? Nikija Arusha nitawafuatilia. Kwa mwalimu wenu huyu. Haya maneno yangu niliyozungumza, ninapenda mkayafanyie kazi. Na mwisho, mwalimu Ayu, mtoto wa kike hapa atakayepata hesabu 100% katika muhula wa mwisho, sisi tutatoa zawadi.